Itigarite mithenye 18 niguo bururi gukuru kingira kithirano ri kinene ateti onthe ari magakoro mind every ni mauritu gukuru magikumia thayo niguo kurigeriria ngagiga ire ingiumana na uteti Mwito yoyo kete vinde musemanio urera tavanetu mukawali mweta uniria embu gatagatire kavuraneri onthe aituritiganite ciotongoria commission ya ithirano ya IBC na commission ya kivururi ya rumwe na wigithanianio NCIC. We have a meeting, a collaborative meeting between the IBC and the National Integration Commission and the Political Party Liaison Committee to encourage candidates to observe peace during the campaign period and during the poll process. It is the responsibility of candidates to abide by the electoral code of conduct. Tunawahimiza hasa wanasiasa na wafuasi wao ya kwamba watafute kura kwa njia ya amani, waseme sera zao ni nini, wasijaribu kuleta chuki na taharuki baina ya jamii kwa minajili ya kutafuta kura. Kulingana na Liban Nguyo maita NCIC ni maandikete mavithe matiganite makuthuthuria miari ya gucungirira mbara na rumena kumana na teti undu vaitha munene wa IEBC wa kaunti ya Embu augite maita commission ni wamocere mutetu wa guothe makinyo maruru ta makumuruta thiini wa ndeve ni undu wa miario ya kurivithania mwingi. Tumeweza kuajiri kwa muda cohesion monitors. Kiswahili watu for cohesion monitors zaidi ya 116 wanaenda mkutano ya wanasiasa kusikiza yale ambao wanaongea. The commission is imposing very heavy fines on candidates who divest other candidates' materials or candidates who do not abide by the electoral code. Rio msemunio tena mvongesa thirikari reka na tetini ndorona ni thirikari ni varete te kuona kidrono kinene ngikana njira ina thayo. Dennis Fundi, Bugi TV, Town ya Embu.